kiasi kwamba hataki mzaa. Mimi naamini. Sasa naambia. Nani amekutuma? Hakuna mtu. Tunavikamata, tunaviteka, tunavitia sokoni. Hili tatizo zito. Sababu tatizo limeanza kijiji cha wenzetu kule. Mpaka leo kimefika kwenye kijiji chetu. Lakini la pili mjue kwamba tuna vita kubwa sana. Vita kuthibitisha raia kwamba bado tuko kwa ajili yao na bado tuko kulinda amani na usalama wao. Sitaki kuona mmoja anapoteza maisha au anapoteza kitu chochote kabla nimefanikiwa. Kwa mfano ikitokea nikisema kwamba wewe uwawe. Wewe unaweza kuua. Hurry!